Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kufanya page yako ya Facebook ionekane na watu wengi zaidi. Moja kwa moja unabonyeza hapo. Baada hapo unaingia kwenye pages ili uzione pages zako zote. Baada hapo unaingia kwenye page, mimi ninazo mbili ila nitatumia bidhaa mpya. Basi tagusa hapo bidhaa mpya. Baada hapo nitabonyeza neno setting. Hiki kitu kama kitahili. Iko ndo setting. Baada hapo utaingia pa kwanza kabisa general. Utagusa general. Baada ya hapo utapandisha juu, hakikisha hii tiki haipo hapa. Hakikisha ipo kwenye neno publish. Hapo utafanya page yako ionekane na watu wengi. Unpublish maana yake hii itapunguza ufinyu wa kuonekana kwa watu. Inasaidia sana ili page yako, vitu vyako viweze kuwafikia watu wengi na viweze iweze kuwa suggested kwa watu wengine, yani iweze kuwekwa kipaumbele kwa watu wengine. Karibu sana, usisahau kusubscribe. Video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.